mfahamu Konya ni Samuel Doe. Raisi alikatwa vipande vipande kama mishkaki. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ni Raisi Samuel Konya ni Doe wa Liberia. Alizaliwa Mei mwaka 1951 katika kabila la Kran na kuchinjwa mwaka 1990 na rafiki yake kipenzi. Yeye na rafiki yake Prince Johnson walimpindua Rais William Talbot tarehe 12 April mwaka 1980. Halafu wakamua. Doe akaingia ikulu. Prince Johnson akaingia mtaani. Wananchi wakashangilia kupata raisi mwenyeji tangu taifa hilo lipate uhuru tarehe 26 Julai mwaka 1847. Kumbuka taifa la Liberia liliundwa na Wamarekani weusi waliorudi kutoka utumwani. Lakini wakaendelea kujitambulisha kama Wamarekani na kujenga mahusiano mabaya na wenyeji. Hata bendera ya Liberia imefanana sana na USA. Hivyo Doe alikuwa kama mkombozi kwa wenyeji. Aliahidi kuwapa maziwa na asali, lakini akawapa damu na vifo. Hapo ndo ujue hata shetani alikuwa malaika. Wakati ule Doe anapindua nchi na kuua. Ellen Johnson Sirleaf, mwanamke wa kwanza tena mweusi kuchaguliwa kuwa rais wa nchi, alikuwa ni waziri wa fedha. Ellen anasema alishuhudia mwili wa Talbot huko ikulu ukiwa chini umeharibika vibaya. Alimuombea marehemu na familia yake. Helen anasema Doe alimsumbua sana na alitakiwa kuripoti ikulu kila siku ili kujibu maswali ya husu fedha. Wanaopindwa nchi wanaanza na hazina ilipo, wakizikuta furaha tele. Wakati Doe akijipanga kujenga nchi maziwa na asali, aliwaua wafuasi wa Talbot ili wasije kumpindua. Aliwakusanya mawaziri na maafisa wengine, akawapeleka bichi moja hivi. Wakavuliwa viatu na mashati, wakabaki peku na vifua wazi. Aliwaua maafisa wote hao 13 kwa risasi za moto, huku wananchi wakishuhudia kama timu ya mpira. Frank Talbot, kaka wa Rais Talbot, naye uhai wake ulikatishwa siku hiyo. Familia ikapoteza watu wawili, raisi na kaka yake. Mungu waliumba watu na viatu ise. Ni mawaziri wanne tu waliopona, akiwemo Ellen Sirleaf, ambaye alikuja kuwa raisi wa Liberia. Kumbuka ulikuwa ni mpango wa Mungu. Utabiri wa Ellen kuwa mtu mkubwa ulitolewa miaka mingi na mgeni aliyekwenda nyumbani kwao pindi akiwa mdogo. Aliwaambia huyu mtoto atakuwa mtu mkubwa. Wao walicheka kama Sarai yule mke wa Ibrahim alivyoambiwa atapata mtoto uzeeni. Lakini unabii ukatimia. Ellen akawa raisi. Akaandika hiki kitabu cha This Child Will Be Great. Ukigugo utakipata. Raisi Doe aliamini kuua na kuharibu kabisa ni kazi aliyopewa na Mungu. Ndio maana alifanikiwa sana katika kuifanya. Aliwahi kusema, Mungu hawezi kukupa kazi usiyoweza. Angejua kazi hii siwezi, nisingeweza kufanya mapinduzi. Halafu baada ya kuua alikwenda Marekani kuvikwa taji la ushindi. Akala na kunywa meza moja na Rais Ronald Reagan. Mungu ampe nini? Kutoka kwenye nyumba za madebe mpaka ikulu ya Marekani unadhani mchezo? Unazijua nyumba za madebe lakini? Kamuulize babu yako. Maisha kwenye madebe yalimchosha Doe. Akaamua kumfuata mzee ikulu walau alegeze vyuma. Nasikia hakuwa na lengo la kuua. Sasa sijui hata wale walinzi wa ikulu nao vyuma vilikaza, maana hata hawakusumbuka kupambana na kikosi cha Doe. Wakaamua kumuua rais, tena akiwa usingizini anajiotea ndoto nzuri na kipusa chake. Lakini hoja msingi hapa ni kwa nini muuaji akalie na kunywa ikulu ya Marekani? Ni kwamba Wamarekani hawana adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Wao wana maslahi ya kudumu. Maslahi yao yakiisha wanakufikiria kule kama maganda ya ndizi. Sasa usidhani adui yako wanaweza kuwa adui yao. Hata Rais Jakaya Kikwete aliwahi kusema, usirithi adui wa mtu, tengeneza adui wako. Unajua Kikwete naye ni muhinga, eh? Sijui kwa nini siyaoni maandiko yake.
Nikipata nauli nitakwenda Msoga nipate cha kuandika. Muhenga ni mzee mwenye akili. Maana si kila mzee ana akili. Hata wajinga wanazeeka. Siku hizi kama hauna pesa wanakuita muhenga. Ukiwa nazo wanakuita baby. Dunia ina mambo aisee. Kama unavyojua maskini akipata matako huliambwata. Maskini doo akaanza kulia matako. Akasahau taabu za kwenye nyumba za madebe. Yeye na washikaji zake wakaanza kutesa kwa mabenzi. Wanajeshi wakamiliki magari na kuyaendesha kwa fujo mitaani. Watu wa kabila lake la Kran wakaishi kama watu. Uwe na elimu, usiwe na elimu, ulikula maisha. Nafasi zote zenye adabu. Walipewa watu wa kabila la rais. Makabila mengine yakabaki kukodoa. Walisumbua sana nchi hawa jamaa ise. Enzi hizo waliita kutesa kwa zamu. Siku hizi tunaita kula bata. Hakika raisi doo alitafuna nchi, ikatafunika. Waziri wa fedha Ellen alipata tabu sana kushauri. Akaanza kukosoa utawala wa raisi doo. Doo akamwambia mama, unaelekea kusiko. Watch out. If we think you have such a freedom, waendelea. Ellen, akaona isiwe tabu, akarudi zake kwenye ajira yake awali huko World Bank. Kipindi Talbot ni raisi. Alimchomoa Ellen huko Benki ya Dunia ili aje kwa waziri wa fedha nyumbani. Huyo mama alikuwa na kismati kwa kweli. Basi do, akaendelea kutafuna nchi bila kelele za Ellen. Uchumi kwa poromoka. Nchi ikasimama. Chuo kikuu cha Seoul kikampa udaktari wa heshima, yani PhD. Wasomi huru, gerezani bwana. Kumbuka haya yanatokea kipindi cha vita baridi. Ni mpambano mkali kati ya Marekani na Soviet. Liberia ndiyo ilikuwa base ya Marekani na Cuba base ya Soviet. Unaambiwa hata kituo cha VOA kilijengwa Liberia ili kusambaza propaganda zao sehemu nyingine Afrika. Mtambo mkubwa Afrika nzima kwa ajili ya kumonita manowari zote kwenye bahari ya Atlantic ulijengwa Liberia. Lakini pia Liberia ilikuwa ndiyo makao makuu ya CIA kwa Afrika. Marekani wakaofia wakiacha uchumi wa doo uporomoke, Liberia inaweza kuangukia mikononi mwa wa Soviet ikala kwao. Wakaamua kumfadhili doo na fujo zake. Wao wanatoa hela, doo anatoa uhai wa watu. Walifadhili mpaka jeshi la doo. Waliendelea kuifadhili Liberia mpaka mwisho wa Cold War. Baada ya vita, misaada kwa raisi doo ikaisha. Doo akabaki na jeshi dhaifu. Jeshi likakosa mpaka viatu. Hapana chezea vya kupewa weye. Kumbuka Charles Taylor na Prince Johnson wako msituni wakipambana kumngoa rafiki yao wa zamani. Wanafadhiliwa na Gaddafi, yule aliyeuawa na majeshi ya NATO. Unajua Doe alimsalitije Taylor? Iko hivi. Doe alipokuwa namba moja wa Liberia, Taylor aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa wakala wa jumla wa huduma, akiwa na mamlaka ya kufanya manunuzi yote serikali. Lakini alifukuzwa kazi Mei mwaka 1983 kwa ufisadi wa dola milioni moja za Kimarekani na kisha kukimbilia Marekani. Doe alimtumia watu huko huko. Na Mei 21 mwaka 1984 alikamatwa na kuwekwa rumande kwenye gereza la Plymouth nchini Marekani. Septemba 15 mwaka 1985, Taylor na wafungwa wenzake wanne kwa msaada wa CIA walitoroka jela na kurudi Afrika. CIA bwana, wanamtorosha mhalifu arudi Afrika kuendeleza uhalifu ili wao wachume. Alifikia Libya na kujiunga na mafunzo ya msituni kwa ufadhili wa Muammar Gaddafi. Taylor na Prince Johnson wakaungana kumpiga rafiki yao wa zamani Rais Doe. Nchi kawaka moto, majeshi ya waasi yakabaka, yakaiba, yakaua, yakatesa, maisha ya Liberia yakakosa maana. Cold War ilipokwisha, Marekani wakaacha kumsupporti Rais Doe. Rais Doe anapata wapi pesa tena jamani? Maadui zake wanafadhiliwa na Gaddafi. Yeye Marekani imemtema. Basi aliposikia vikosi vya Afrika Magharibi vinakwenda kutuliza vurugu nchini kwake, akajiwahi kwenda kuvipokea bandarini. Kiongozi wa jeshi hilo ndo alimuuza Doe kwa Prince Johnson. Alimwambia asihofu, aje kuwapokea pwani na ulinzi mdogo tu atamlinda.
njiani ndo akakutana na kikosi cha Prince Johnson. We, balaa likaanzia hapo. Ndo alipokuwa kikimbia akapigwa risasi mguuni akashikwa. Shughuli ya mateso ikaanza. Prince Johnson kwanza alitaka kujua Ndo anaficha wapi pesa. Ndo hakusema. Ah, mkatini sikio kama hataki kusema. Prince aliwaamrisha vijana wake. Ndo akakata sikio la kwanza aonyeshe pesa kaficha wapi. Akagoma. Akatwa la pili. Kimya. Akachunwa ngozi ya ume wake lakini njemba haisemi. Akakatwa vidole vya mikono na miguuni. Hola. Akatobolewa macho kama Samson yule mume wa Delila. Lakini ngoma haikusema pesa iko wapi. Ume wake ukakatwa kwa singe. Kimya. Kuna watu jeuri ese. Wengine tukionyeshwa kisu tu tunaongea hata ambayo hatujaulizwa. Ila tukubali. Jamali teseka sikitoto. Inasemekana alilawitiwa na wanaume 33 au tuseme wavuta bangi 33 kwa sababu mwanaume mzima hawezi lawiti mgonjwa. Halafu akazungushwa mji mzima kwenye toroli. Nasikia wakati ule mwili wa Doo kipitisho mitaani kwenye toroli, baadhi ya watu walijikatia vipande vya nyama vya mwili wa Doo na kuvitafuna. Ilidaiwa kuwa kwa tamaduni zao kitendo hicho huashiria chuki hali ya juu kwa adui yako, lakini pia ni ishara ya ushindi dhidi yake. Hoja ya msingi hapa ni kwamba ukisikia watu wanasema tuko nyuma yako, unatakiwa kuwa makini sana, maana unaweza kugeuka usiwakute. Doo alikuwa na jeshi, alikuwa na polisi, alikuwa na usalama, alikuwa na marafiki, alikuwa na wafuasi. Lakini siku ya mateso yake alipogeuka nyuma, hakuwaona. Kama kivuli chako mwenyewe kinakukimbia wakati wa giza, sembusu binadamu, ole wake amtegemeaye mwanadamu. Pengine ndio hao wanashangilia ukiteswa, na wengine wanashiriki kukutesa. Rafiki yake kipenzi Prince Johnson alikuwa akiamrisha tu, kata sikio. Sikio linakatwa. Doo analia. Prince anakunywa mvinyo, huku kakimchepuko kake kakiwa kana mpetipeti pembeni. Ramu starehe sana kwa Johnson, karaa kwa Doo. Palipo na vurugu kuna ulaji bwana. Prince anakula, Doo analiwa. Kameramani anachukua video. Ajabu kweli. Kikundi kimoja chenye imani ya Kihindu Hare Krishna kilithubutu kusema Johnson ana pepo la uuaji. Kilichopata ni siri yao. Ah, nyie ndio mnasema mimi nina pepo la kuua, sio? Aliuliza Johnson alipokutana na hao Hare Krishna. Hatukuwa na maana mbaya. Tulitaka tukuokoe na hiyo roho uwe mtu mwema, alisema mpendwa. Kabla hajamaliza kuongea maskini, Prince Johnson alimshuti mtu yule aliyekuwa nyuma ya mpendwa. Beberu mmoja akaanza kumfokea Prince Johnson naye akala chuma. Kisha akamfuata mwanamke mwingine akambaka halafu akamuua. Aliua kikundi kizima. Rais Doo hayupo tena duniani. Alitoweka September 9 mwaka 1990 akiwa na umri wa miaka 39 tu. Alikuwa na mke mmoja na watoto 7. Sijui wangapi wako hai, ila wa kwanza aliuliwa na Prince Johnson miaka ya 90. Nchi ikaingia kwenye civil war. Prince Johnson akajitangazia urais, lakini waasi wengine wakamchomolea. Amos Sawyer akachukua nchi kuanzia Novemba mwaka 1990 hadi mwaka 1993. Kutoka kwa Amos mpaka kwa Charles Taylor, nchi iliongozwa na marais watano, akiwemo Ruth Perry, rais wa kwanza mwanamke aliyetawala kwa mwaka mmoja tu, yani kuanzia mwaka 1996 mpaka mwaka 1997. Taylor naye hakumaliza kipindi chake cha utawala baada ya kukutwa na misukosuko ya utawala mbovu. Moses Blair ndiye alimaliza muhula wa Taylor kuanzia Agosti mpaka Oktoba mwaka 2003. Charles Gildy Bryant alikamata nchi ya Oktoba 14 mwaka 2003 mpaka Januari 16 mwaka 2006 alipomkabidhi Bibi Ellen Johnson Sirleaf kuwa rais wa pili wa Liberia mwanamke. Kuanzia Januari 16 mwaka 2006 mpaka Januari 22 mwaka 2018 ambapo alimkabidhi kijiti msukuma kabumbu wa kimataifa George Weah. Prince Johnson
alikimbilia Nigeria na kuachana na mambo ya vita. Akiwa Nigeria, aliokoka na kuanza kuhubiri neno la Mungu. Aliamua kuomba msamaha familia ya Doe kupitia nabii T.B. Joshua. Siku ya Jumatatu tarehe 22 Novemba, T.B. Joshua aliwakutanisha Prince Johnson na familia ya Doe. Familia ya Doe walishtuka walivyomuona Prince Johnson kanisani. Konya ni mtoto wa Doe, aliwaambia waumini. Mara nilivyomuona Johnson, nilimkumbuka baba yangu. Nikataka kuchukua kitu kizito ni mtuange Johnson, lakini nashangaa kuna kitu kilinizuia. Tangu tukio lile, litokee sijawahi kuangalia video tena, lakini bado watu wanaendelea kunikumbusha. Huyu bwana alimkata baba yangu masikio na sehemu nyingine za mwili, halafu akatengeneza video. Kitendo hiki kilituumiza sana. T.B. Joshua akaona bwana mdogo anaelekea kusiko. Akaingilia na kusema, "Oh, let us forget about our past so that God can lead us into the future. Hebu tusahau iliyopita ili Mungu atuongoze kwa yajayo." Basi bwana mdogo akapunguza povu alilokuwa nalo, halafu akasema, "Kama Yesu alitusamehe dhambi zetu, sisi ni nani hata tushindwe kusamehe?" Ndivyo Konya ni na Nancy mjane wa Doe walivyomsamehe Prince Johnson. Samehe kwa faida yako mwenyewe, wanasema wa Kristo. Lakini msamaha ni moja virutubisho vya moyo wako. Kusamehe ni kujipenda. Hata Mungu asingewasamehe wenye dhambi, mbinguni pangekuwa wazi. Haijalishi meno yanaung'ata ulimi mara ngapi, lakini bado vinaishi pamoja. Hata mke akikosaliti usimpe talaka. Msamehe tu. Kosa moja haliachi mke, walisema wahenga, sio mimi. Mwaka 2005, Johnson alirudi Liberia na kugombea urais. Walichuana vikali na Ellen Johnson Sirleaf na George Weah. Alikuwa ni mshindi wa tatu hata hivyo. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.